Tumefurahi kurudi hapa. Mheshimiwa Barongo asante. Mheshimiwa Gavana Simba Rati asante. Na viongozi wa Bagusi kwa msimamo. Wakati baba na sisi tulikuwa tunapigwa tear gas, Wakisii waliibuka nambari moja kwa kufanya maandamano. Mujipigie makofi. Na kwa hivyo tunawapongeza, tunawaenzi. Msifadhaike. Muwe na viongozi kama kijana mdogo Barongo yule mwenye msimamo. Hawataki kutanga tanga. Na mimi pia hapa Bobasi kuna mjumbe wa Wiper anaitwa Innocent Momanyi. Kwa hivyo sisi zote tuko pamoja na nawauliza tukae ngumu. Kwa sababu lazima kulinda urithi wa Kenya hii ambao Raila ndugu yangu mkubwa amepigania. Ni kuwa na uadilifu wa demokrasia. Mkija kufadhaika mtu anachaguliwa na chama cha ODM ama na Wiper, alafu usiku anaenda anasalimu amri, hiyo ni kuhujumu demokrasia ya Kenya ambayo imelindwa kikamilifu kwa katiba. Unajua ndugu Raila niambia ni tuzungumze na hao wengine, na kesho tunarudia mazungumzo. Wale ambao wako na mawaidha juu ya vile tunaweza kuimarisha demokrasia yetu, tumeni memorandum ili tuzungumze kabisa. Unajua mimi nilikuwa, ingawaji hili swala haliko katika agenda yetu, mimi nilikuwa nikidhani Mheshimiwa Simba Rati kwamba Kisii ingekuwa na at least Bagusi angekuwa na 3 counties ya Kisii, ya Gucha na Nyamira, lakini hiyo kwa sasa haiko kwa agenda. Lakini tunasema wananchi wenyewe wako na leteni memorandum, hata ile ambayo tutatua tunasema itatolewe na Raila na wale wenzake wengine. Kwa hivyo mimi nafurahi kurudi hapa. Mkiniangalia vizuri nitawapa msichana mwingine. Lakini kwanza hiyo msichana wangu ako na conditions. Condition ya kwanza, mubaki kwa ODM na Azimio. Na wale wengine mubaki kwa Wiper. Na mko na kijana ambaye ni mkakamavu, yule Simba Rati yule. Mimi naweza kutabiri mambo ya kesho. Yule ni kiongozi ambaye haogopi na tunamheshimu katika Azimio. Ingawaje wanasema gavana wao wafanye kazi ndio, lakini kila mtu anajua nyumba yake. Wangapi wanafurahia kijana Simba Rati? Na vile vile kuna county women rep wa Wiper anaitwa Ndonya Buri. Tunaona tuko pamoja. Kwa hivyo tukae strong kwa Azimio, msifadhaike. Wale wengine wamepatwa na tumbo baridi na magonjwa mengine hayajulikani kwa sababu wanaogopa. Wakisikia Raila, tumbo baridi hatari. Sina mna hiyo. Kwa hivyo msifadhaike. Msimamo ni kitu cha maana. Na nyinyi wa Kisii mnajulikana. Mnajulikana kwa msimamo na tena muogopi. Ni kama watu wa Meru pande ile ya Tigania. Nadhani ni cousins. Wa Meru wa Tigania na wa Meru na jirani na watu wa Bagusi, they are the same. Kwa sababu ya kwenda kanisani tutarudi. Mnataka turudi? Kuso wale wengine tayari wameanza kufanya campaign. Awalali ni campaign. Wakisikia Raila wanafanya campaign 20 times a day. Lazima basi tusimame. Wangapi wanamshikilia baba Raila kabisa? Thank you. Intumpa. Dakika moja tu. Hiyo ni sawa basi. Dakika moja. Asante sana. Watu wa Magena mjambo. Habantu bintombi amore. Muko salama? Sisi tumekuja pamoja na baba na Kalonzo kuambia ya kwamba tunasimama imara ndani ya Azimio. Na nyinyi msimame imara ndani ya Azimio, na kijana Barongo hapo, kijana shupavu, mumshikilie, na Simba mwenyewe mumshikilie, mshikilie hao vijana na mshikilie Azimio. Asanteni na Mungu awabariki. Asante. Wacha Ochira asalimie nyinyi dakika moja kabla baba. Hamujambo baba Gusibosi. Mbuya more. Unajua mimi ni Mkisii wa kule Migori County.
Mumetukaribisha. Jambo ni moja tu, unajua ODM ni mbele pamoja. Ni mbele? Kwa hivyo baba na sisi tumekuja kuwaomba tuendelee mbele pamoja na yote itawezekana kwa azimio. Wangapi wamekubali nione kwa mkono? Asanteni sana, tuko pamoja, msikie mko ruhusa kuja Migori, hata mimi niko ruhusa kuja hapa, sivyo? Asante.